Siku ya leo tangia mwaka uliopita tarehe 12 tulipopokea hii assembly, nilikuja mahali hapa kuwa mchungaji, na wakati nililetwa hapa ni ofisi ya pastor peke yake ambayo iliombewa,
na ilipoombewa tumekuwa na pilika pilika za hapa na pale kwa ajili ya kuombea ofisi ya vijana na ofisi ya kina mama. Mungu ametuweka hai, Mungu amekuwa upande wetu, Mungu ametuongoza kwa kila njia mpaka tumefika kwa siku ya leo. Asanteni sana. Wakati ule nikikumbuka vizuri sana, Reverend wetu alikuwa hapo kando kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya kazi ambayo ilikuwa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati huo hangefanya kazi yoyote mpaka ifike wakati, labda kama ni wakati na sasa ni wakati ni sahihi. Bwana asifiwe sana. Akuje akamilishe ofisi yake ya hapa assembly. Ayumalize ndiposa tuone mbele tutaelekea wapi. Bwana asifiwe sana. Reverend, wewe ukiwa ni baba yetu katika hii branch yetu, tunakuheshimu. Ninakuheshimu, watu wa Kanani wanakuheshimu. Ninakuomba tafadhali kwa moyo mkunjufu, kwa moyo usio sita sita, kwa moyo usio na mawe ndani, kanyaga hatua moja, mbili hadi hapa mbele. Uje nikukabidhi hawa, fanya kazi wako, uendelee na kufanya kazi. Natuombe. Asante Mungu wetu ishie milele, jina lako litukuzwe. Baba wetu, tazama Reverend wetu, mwana wa Mungu amesimama kwa ajili ya hawa mitume. Baba wetu anataka kufanya kazi juu ya hawa mitume. Mungu kampe kibali na mawazo mazuri, tunasema ni asante. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Kaeni chini. Hii ni siku njema. Kuongelea kwa viongozi vita. Tuongelelee kwa hawa viongozi wetu. Mtu ni dai huyo uongozi. Mtu akishapewa uongozi, itulize ni moyo uongozi. Itoe na moyo wako wote. Uyenzile nyasaye. Fanyia Mungu kazi. Niko kile kuziendelea. Kabla tujaenda mbele. Ni umanyi hautaweza hii kazi. Kama unajua hautaweza hii kazi. Ni wa kogonye le kugasi. Kama ulilazimishwa. Na hivyo kwenye hula njimba. Haupo unajisikia. Yuko kile kusara. Kabla tujaomba. Nuko kile kusome kitabu chosi da. Ama kabla tujasoma neno lolote. Ustepini. Sembezana na roho yako. Pano mundu na wolenze basu kumwa. Sijo kasema ama katoa na wama. Na singi na fulani. Kwa nasimama kwa ajili ya fulani. No meza haa, uzikuwa niyaba yungu mundu. Ukiwa hapa kama umekuja kwa niyaba ya mtu. Ukovole kumanyo singi kwa niyaba ya mtu. Tuambie, umesimama kwa niyaba ya nani. Bwana asifiwe sana. Amen. Ilichiringa nili maanisha mbogila. Kunyamaza, nijibu, kwamba tumekubali. Mbogila mbiro mganda na mwenye zili kani sidi. Unakubali mbele ya umati utafanyia kazi kanisa.
Mbogela ikasi na sai more speed kwa mnu mshahara da. Ndio. Tumikira ngisaidi zizio kwa nzi lilibuka na more speed. Asante sana. Wakubiri kwa makono. Thank you sana bagasi sana. Mungu awabariki zaidi. Bandu wa mimi mbele wita hawa. Hawa watu ambao wako mbele yetu. Mama Assembly. Mama Assembly. Ni Zakina Wanjala. Ni Zakina Wanjala. Singira. Simama. Secretary wake. Ah, katibu wake. Ni Maureen. Ni Maureen. Afwani. Afwani. Yesu uzani babu. Yesu uzani baba yako. Treasurer. Ameka hazina. Ni Janet Afwani. Ni Afwani Janet. Endeavor ya youth. Kiti ya vijana. Youth Assembly. Youth Assembly kiongozi. Ni Alan Mbwa Ndaregwa. Alan Kezeri Ndaregwa. Secretary. Katibu. Ni Mildred Omedo. Mildred, sister yetu Omedo. Treasurer. Maka hazina. Ni Humphrey Wahasho. Ni Humphrey Wahasho. In pastor's office, assistant secretary. Kwa pastor's office, assistant secretary. Ni Alex Injera. Alex Injera. Nyezi mbando yetu. Nazabeni nyuma. Hili ni jisure tiza kuwa kane. Hii ni sura ambayo inaenda kuwa Kanani Assembly. Tafadhali Nelson simama kidogo. Tafadhali Karani simama kidogo. Ingado simama kidogo. Treasurer Ingado simama kidogo. Hii jisure tiza kuwa kane. Hii ndiyo sura ambayo inaenda kuwa katika Kanani. Na mwenye mchagua banda. Na nyinyi ndiyo ambayo mechagua hawa. Kanani ilana hasi. Kanani ikirudi chini. Mwurini zikulukuli mwurini. Kanani itakapo rudi chini. Ikisage na kwe kubanda. Lawama kwenu. Chikira mwingira mu office. Kwa sababu muna ingia katika ofisi. Kanani nawe kukile. Kanani ikiwa katika kilele. Ni mmanjini mnumaza mjira nye hasi. Kama mnajone nyinyi ndo mnayudisha chini. Mmanjini lawama niwe kumwini. Lawama itakuwa juu yenu. Enzienu. Angalia ni pande huku. Mkari hasi. Aeni chini. Wala nesu mire ya kosu. Nipe matendo wakitwaza. Matendo ya Mitume 6. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waibrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale denashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likampendeza machoni pa
mkutano wote wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, na Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Pome, na Nikolao, mongofu wa Antiokia, ambao wakamwekea mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi kazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Bas, tosha. Bwana asifiwe sana. Amen. Yawe wao kuchia Mungu. Hawa ndio tumatu ambao tumewachagua. Mlora mbanda hawa. Wa mlora mroho atabe muda ya mkobolo vwenye. Katika hawa watu ni yupi ambaye hana roho? Mtuambie saa hii. Kumutulize ya uvwene. Tumutoe hapa saa hii saa hii. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sikila vanda wa karunu wa wafuinira. Kwa sababu hawa watu wanaekewa nira. Amangana kama matusi lakini hakuna. Mambo ya matusi. Amanda wa ni maombi za. Hawa watu ni maombi tu. Kizini nome sanu mwayo kidogo. Anani ukiwa na roho ndogo. Utulivwene. Leo tu utoshi. Ubure kule anzi sana. Usi tufurahishe tu hapa bure. Utuli na wageni wao uzina wao. Toke na marafiki zako wa mwenye. Leo ndo nako kisini. Kama uko tu na uko. Kama uko tu na roho ya kuku. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwenye mlioona banda hapa hizo roho mtakatifu. Yenye mliona kwamba hawa watu wamejaa roho mtakatifu. Bwana na kulinda bana. Wanaweza linda ama waongoza watu. Karuno mwitulize. Leo kujitoa. Ibu kanali ya kubachagua. Simuachagua. Mkutano umewachagua. Mwenyezi Mungu asante. Fanyia Mungu kazi. Lingani yana wanaona ngene vizuriza. Ili neno mahali utakuwa kilala kwa ukikumbuka. Mbona roho? Niko na roho. Wewe bali kuzikizani. Huyo roho ananifunza vipi? Kujibu kanali ya kwanza. Katika mkutano wa leo. Zegu tulisenge. Ah, katibu simama, katibu wa mama. Zegu tuliwe wa assembly. Ah. Mbanda wande ya vipobe mdoma ndi. Mulino ula kwenye wando doma ndi. Mbanda ya musini. Yawa ni active. Yo, yanayo ndivu kanali huu. Hawa ni active. Doma ni kidogo sana na wandi likumi. Asante. Bwana asifiwe sana. Mwena muko wete doma ndi, baze pita asembu ndi. Mwenaweza kuwa mwenatuletea doma ndi wakuje wa haribu hii mkutano. Na ni kwenye hida. Na siyo vizuri. Asante sana sana wakone. Mungu wa ongoze. Kwenye kuwa mawaidha kana mwenye hili buka. Nataka tuwafatia mawaidha ya kufanya kazi katika hekalu. Na mawaidha katuwaza mbibilia. Haya mawaidha tu yanatoka katika Biblia. Basi, ugura Tito kabili. Tito kabili. Mikare kumumu na wena roo. Mwana tuwa lagi ya zabe. Tito mbili. Kuji sikwalifuwa. Tito mbili. Lakini wewe nena mambo ya pasayo mafundisho yenye uzima. Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo, na katika saburi. Hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Nguru kahena kukiri kumara dela wasi wasingiziaji wasiwe wasingiziaji mbura vemu yoko ayoko wasio mvinyo wasio wa mvinyo abemu bwana asifiwe sana. Amen. Nanjala, lono usi yengo wa keju mwana. Nanjala, wakati utaenda nyumbani kama wetahiri mtoto. Lona watache kuna kinywaji.
Wakisema kuna kinywaji. Chakula kinywaji. No current. Utafanya nini? Kama. Yo. Atipi nina. Onja kuria. Dizimbai. Hata. Kobe na virwazi bali hano. Ah, kuna wachungaji wengine mahali hapa. Kwa wena wili basi bali wafuganga muna odeano. Kuna wachungaji wengine wa huko inje. Hidi kuleke kia olitu uchi wabo. Wakati wakotahiri kifika huko kwao. Iti zichira. Huko tiriki. Lebazi ye mkekebo. Wakianda huko katika hali ya kotahiri. Bagi mbare wa wiki murusani. Lazima. Waweka kitu katika shavu zao. Bwana asifiwe sana. Amen. Kandipusa paka walombe hango. Kana vosa lazima waburudike. Kani jisimane yu chaga. Tena baba mtoto ndiye anayetangulia. Na ni mpasta. Na yeye ndio kiongozi wa mapasta. Ah, katika Bwana haleluya. Haleluya. Nzimba wala mangani. Mimi nawaambia maneno. Ibali konora kunzira. Wakikupata huko. Kunzira. Kwa barabara. Nukwe hazi. Kama umeanguka chini. Nuka ale wandu ya renza. Oho. Udanganyo watu likuwa njaa. Na mbeza na hali sasa. Na mimi nakuanga na hali sasa. Kumbe wanulia chakula kinywaji. Kumbe umekula chakula kinywaji. Akua kujibu mwenzi. Yako kake yako. Kizi. Alan. Isulia sinie kuri utulize isulia sinia kini. Kwezi kama mekukulu na kuwa unatoa na nini? Chai. Chai. Asante sana. Mesa nasema atuanga stress na tea. Chai. Vijana yuko wikoku genius mumba. Ah, hao vijana wanaitanga genius. Pakabati. Na noe soda indepe wa kiranga Chrome. Ama soda yukini naitwa Chrome. Mwisho kemai. Wao naijua. Ulada. Unasikia. Amarola. Aba chana ya wana mani. Aba. Aba kulista. Aba kulista. Bwana sifuwa sana. Amen. Ah, hallelujah. Binte mimi ya koreka. Haya mambo inafanyika. Na jama ndi, sasa ni viongozi. Na nyinyi ni viongozi. Sasa uwele mmanye muongozi. Neno imesema muonyeshe muongozo. Lomo tutale stress na mandi hivyo ziko lekana na. Kama unatuanga stress na watu wengine wachane na. Pego mbaba ndo bakomele. Atunatamani watu wanone. Ninde yoyize yizibula hii. Akitaki ikuje, ikuje na... Ikuje vizuri. Pane vye mune kemera rea. Pane ikuwe na mambo ingine. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuzi, kuzi fukiri kuzi za kubijia, no? Zihambi. Ili wawatie wanawake vijana akili. Mnye wakari mwazamwe wanawake vijana wabimundi. Na nabaro kumatendo kiyo. Yes. Nobe zumu kere humu nwa. Na koko yuko masembu. Wanda wana wakukote. Na zengu wabee rada. Mwole pasa, mimi wanisikia yi. Wabee ika shimbi. Uletubu yanti shimbi kubasaji. Uleta furaha. Kubasaji. Patikati wa. Kwa nobe mwema masembu. Kama wali kiongoza mwema masembu. Wale mwema kuzizi mbe. Kitaka kazi yako itembe haraka haraka. Umanya bakari yako kuzi. Kujue hawa mama wate. Majina yao na vitendo zao. Mume ni kuruwa shiru. Na kujue yule utawaendesha. Uunda wa mwemuno mwuralu. Mwingine hako hapa. Wazimu. Wazimu. Mwumanya na musani. Unajua tu ni mshiriki. Unajua kwa hivyo utakulia gara. Ukienda kwake, enda kwake na urujia. Sikila wanda kwitu ule. Sababu anasema atakuingiza. Mwagiri gara na kwitu. Na ni mkweli. Atakubonga. Na umukosa hila. Na uja mkosea. Na umusani. Na ni mshirika. Kwa kuzika na. Tena uende pole pole. Kwa mwagadu, mwe kwa kwako na hata sana. Paka uangalia njia ya kumuleta karibu. Mbolo mwe kwa kwako na hata sana. Roo yangi na kupenda sana. Paka gene, uyu na zee. Paka uyu anashangaa. Kwa gani rahi. Na kutanianga watu. Kwa wena mangana mare kukota ujia. Uwe na manera wazuri ya kuleta wa mama karibu. Kando mkarani njua wa kia. Karani. Karani wa katibu wa mama pia hivo hivo. Tuesha rabezana mangana mbu. Aa, mwekazina ya mbuangi na maneno. Alinilaza mpesa ya farisi. Yee na ngojia tu mambo na pesa afanya accounts bad. Hecha uta umwiwi da. Lakini usiwe mwizi. Mkono mtano kwa karuno, oke. Mwa wezana mbu. Kama unakuanga na mkono mwrefu kuanzia leo, watch. Isaidi ni kanisa. Pesa ya kanisa. Banda mingi viruka mba kanisa chikiru. Watu wengi wanakimbia katika kanisa kwa sababu ya pesa.
vibazo kubwa ya wizi hiyo katika madhabahu. Sasa pressure ya sadaka sikuoroweki. Unapatia tu pressure ya sadaka waweke. Atangaroa mimi noti yewe mwele ni atani. Atukua ile noti nye ikona nguvu chidogo. Awika mwole. Anaweka kwa mfuko. Paula sekuchari amba kubalizi sekuchari. Anaambia sekuchari mkuja tuwe sekuchari. Ngobe ni mime jo. Kama uko na hiyo tabia. Iwe ni treasure. Na wewe ni treasure. Chalika wana wakanya masuda. Usifanye watoto nyele zao. Zikuwe nyekondo. Nikura hina. Sio vizuri. Mujage huko babu sana. Awanza ya kupiga auko. Jigira ba kanya sendi ili kanisa. Kwa sababu wametaka pesa ya kanisa. Wala bando mbeki harisa. Unaambia watu unaweka mbali sana. Na ziweza mwe mpesa. Na ziko kwa simu. Na huko na simu. Mimi hicho. Hiyo tabia. Kula karuni. Kuanzia leo. Onekana na mangana. Wachana naye. Bwana asifiwe sana. Siambi. Wawapenda waume zao na kuwapenda watoto wao na kuwa wenye kiasi, kuwa safi. Yakona maana ngano wikizanga bakali. Hayo ni maneno ambayo tutakuwa kufunza wanawake. Walinda masomo ya sakuru bangu. Wapenda waume zao. Kuna mama assembly ya bunda bora. Bwana kilete fujo hata wewe. Ah, kuna mama assembly na kwa mahali anasema msako nale kizembasi benanga le. Nayo. Mama assembly. Mama assembly. Nini hiyo leo? Hiyo tabia hapana. Ungeki zikule walinda wasakuru bao. Wafunza jinsi watakavyolinda waume zao. Narudi kwa mwarusi. Niliona tukio kwa harusi. Ndio hapa kalia bame kukaa kabisa. Nikaona hao mama vile wanajua kutingisha. Paka babo ya sweta kule. Paka wakafunga sweta ukivili. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lakini waka doka mumba. Lakini wakifika kwa nyumba. Mungu saa kuna vile. Panya mzee yako. Agenda. Kushuka bina kushia ndoli ukuru. Mzee anashangaa tu. Sia cheza na mialikuwa na cheza huko hii. Bwana asifiwe sana. Amen. Hizi hofu zipe mume mtu ningeza. Ah, tuko na hofu tumenonoa. Hizi basic kabisa. Tuko na basic ya kutosha. Hizi equalizer. Equalizer. Bagirangi michongero. No. Michonga ngoma sichi. No. Kera wabinadi. Hawa mama wachezi. Mungu zamanana gena kwa mama. Wafunze haya maneno. Wao mzinyumba zao sio tena kwa mimi. Wakiwa katika jumba yao kitu wataka ya chezi. Mzijo bora ya kitu hiyo bora mangana. Huyo ni kitu ambaye anasema haya maneno. Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, wakuwe wasafi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe. Paulo mkwede ya kiburi ya. Sio kichwa wala kiburi. Ili neno la Mungu lisitukanwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Ilingana kwa sasa dite kwa chikiru mke. Neno la Mwenyezi Mungu likitukanwa kwa sababu ya mke. Kirewa. Hawa mama. Mwanana kirewa. Mambo yenu. Mwari boza huye sumbura umusaza. Haa mwa. Ilingana kwa sasa wazari ine kwa. Neno la Mungu linakuwa linatukana. Nuna tu mke la pasta sumbura pasta. Ukisikia tu mke wa pasta nasumbua pasta. Wane kwa. Nani ana ni pasta na? Ni pasta na. Bando mama zuko kwa pasta na ngozi. Watu wanajua tu mke wa pasta ni mbaya. Nuko msalaba vipi? Na hiyo msalaba yake. Nuko kanza vipi? Na hiyo kanzo yake. Nuko pimbo kwa maji mbaya. Na kule kuimba kwa najua na kwa plot. Gari ya bando rubu yangu. Ana kwanza nani? Kwanza watu na wimbo. Kwanza nani 10 nuri? Kama akiwa ni mnyonyo. Ndio kwa ngara Paulo la neta hizo ndimbo zibaisa. Bana sivyo sana. Eh eh. Agada za wetu tu eh. Ndio ara Yesu. Wetu tu eh. Arabu na moyo. Siache na nami kujina fali. Kande wetu tu eh. Tende na. Eh.
Hivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema. Yes, kuwa na kiasi. Na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Yewe. Na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa. Ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Vijana. Mwuse konyoni, na yu manaka kusenge street, obevole. Ukienda kuonya mwingine, jua pia wewe umesimama vizuri. Uzitaka ya hundo vole, na kutiko kwenye. Unaenda kukataza mwingine, ulevi, na usiku ulikuwa wani. Yonu weza. Ulikuwa na konyo. Ola ondo shigulike na maisha yangu. Unaambia watu sishugulike na maisha yangu. Yangu ni yangu. Yangu ni yangu na yako ni yako. Noge mecho, yenzo. Umeshika chupa ya ndovu. Uwole vijana mgama na nanti kwega nila mganisa. Unaambia vijana chuta taenda kutubu kanisani. Maza nesu nijikura mapema sasa. Kwanza kikarani huwa nafungua mapema zaidi. Mganisa. Taenda huko mapema. Mwikiti vijana hawa mangana mambo. Kondisha hawa vijana mambo. Huko siya miyegu. Ya kwenda mbingoni. Niwe kesi kwa wenye kukaraga. Kama kuna kesi ambacho nataka kuwasilisha ama kuhukumu. Wawuri kona muhive. Wasione kwako. Mildo di hula. Karani unasikia? Mwenye. Nyinyi. Wewe sengi wewe. Wewe mwenye pesa wewe. Wewe. Na kuhu mundu. Treasure, mundo ule gano. Treasure. Anyara piru kanyari mbea. Pesa, anaweza kimbia na pesa. Mbana sifuwa sana. Amen. Hallelujah. Ibi jani vingi. Ah, bijana wengi. Pasa nawe treasure. Akiwa mweka hazina. Iti kuliri buka anari ya bijana lola ya hazaza mbukanisa. Wakati wa mkutano wa bijana ndiyo anaonekana kanisani. Kwa hazaba lisi sadaka. Ndiyo wakuja kuhesabu sadaka. Kwa weke mwoya nzeza kuweka mwaka huu. Ndiyo weke kwa mfuko anaenda kuweka katika hazina. Madamu waweho. Awe munu. Madamu ako wapi? Ikara hanyuma hoa. Madamu waweho. Ikara hanyuma hoa. Wake za hawa viongozi wenye wako mbele wakuje wakaya hapa nyuma yao. Kuna lidia, nariye nyama mumba. Akikula nyama kwa nyumba. Zitabi sendi zidi kukana tau. Isikuwe pesa ya kanisa. Ikuwe jasho yako we mwenyewe. Ikuwe ni jasho lako we mwenyewe. Bwana sifiwe sana. Amen.
Abe hey, ambia na wakari yao. Wakari mwenye kwa. Mkari yondebe. Mkari yondebe. Gianda zanu huko ina chikiro benu msakuro. Msakuro na abe hove zana na security. Yes. Kuhunya za burahi kabisu, msakuro abe ho. Security. Security iko tight. Undani na kutira kupwe. No veo. Fogo lo kofi lupitimba. Vamos sempre pra guardar. Asana, ok. Asana. Abakari wa makaza nyima. Hawa, wake ambao mmekuja nyuma. Huyo ni kiongozi. Huyo ni kiongozi. Huyo ni kiongozi. Huyo ni kiongozi. Muri kasana hakuna ange mumba. Kila mara hata kuwa katika nyumba kilala la asha. Amariga gameo kama kuna matanga paka zile organize aende afanye mipango ujage kumanya mapema ujue kuanzia saa hii na hivi unakuru mkero na wewe uachilie bibi yako umbone naru mwambie akipika ugali aragire akule na kuri akikongoje senda ndira kuonanza labda talala njaa Kuwa pina mu uongozi. Umekubali uongozi. Sasa kile kile ni mjiati ya uongozi. Kuna watu wengine hapa vijana wameogopa uongozi. Naona ni mapema sana. Nasema bado mapema kidogo. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Namba huruka. Nataka kuwapatia tu msemo. Kama medali. Yinzi. Mimi. Igonza. Igonza. Ronald, kwani na uwe? Ronald, tulikuwa na nani? Ronoto. Ronoto. Odemo. Odemo. Na bandu kaza. Na watu kadhaa. Bandu bale wakere wako bazi. Watu wengine wakezao walienda. Njia moja. Chigira njia moja, uliko nene knowledge. Kwa sababu njia moja ikipatikana usiku. Ronoto, chanzo mpaka kubindu. Ronoto, uko chanzo lazima utasikia sauti ya ngoma. Yo ni saa moja. Hapo ni saa moja. Akobolo kule nura kia. Anakuandaa tu mapema. Ya saa mbili. Ya saa mbili. Nove ni viatu nono ni koti wewe. Kama kuna viatu ama koti uvae. Uridu ya saa tatu. Ikigonga tu saa tatu. Rogenuru wa kucha. Safari imeanza. Mkere oranyoto yazi ya chigira. Mke oranyoto alienda. Agona mba. Kwa sababu oranyoto alali kwa nyumba. Kandi zidumba ziare ziame na mumba. Tena ngoma zilikuwa zinaishi tu kwa nyumba hivi. Bwana zivuwa sana. Amen. Chiki unijia ina mbona mjaka kulagi na mapema. Yo mana ilikuwa nasema. Mkule mapema. Kipika ugali mnakura. Nuta wa shimbe na ubole gamada mumba chere ba kulagi na mapema. Kama huko karibu wasiliana mapema. Nuta kwa ranjore ya? Ni kwe ukwe na usipofanya hivo. Asubuhi kwa na uze? Asubuhi utaka kwa koja. Nula agiro bokeni maifule. Utakunda kitoweo tu. Bokeni. Kiporo. Na matumbo gazilia. Na matumbo baridi. Nuta kustro kwa nushuizi na basuwe stro firichu. Yenda kwa mkoko. Saipata uko inja. Mwola mwana gambiti mwuzi. Mimi nakwambia njia ambayo limetoka. Mzina hatu mkari nda kuhange ndomba, nefu na, neve. Mimi nilioa mke. Kama nimetengeneza ngoma, tu siku mbili kama inanuka kwa nyumba. Asa mba nage. Akiangalia kwa nyumba. Mbona kala na marago. Nikamwambia, yale ni maagano. Agave. Unaona mali hiko. Uleke kuhu. Wale nitoke. Zangi munu ndumba dea. Haukuja hapa kwa sababu ya hiyo hundo ama ngoma. Zangi kwa chigira. Umekuja kwa sababu yangu. Bwana sifuwa sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maliza hunda ya kukwana mungana. Watumwa na wawati bwana zao. Wakiwapendeza katika mambo yote. Na muheku pastor shima.
na mweku viongozi vandaa heshima. Uone kwa msana za juzi na ula, kwa sana kimbe, niwe hana. Mwingine tuliombea tu juzi akaanza kusema tuliombewa tu na wewe pamoja. Kani nazo umekaza mmoni. Tena akaniangalia kwa ukali sana. Na ula kwa sana niwe hana. Akasema tuliombewa pamoja na wewe. Na yu mundo mkali. Nae, ni mwanamke. Nenze gela, nendo la kumbine. Mumiwa. Sile kanipanda kidogo lakini kwa sababu ya uchungaji karudi chini. Kuna mweku viongozi vinyo heshima. Haa, viongozi wenu muwape heshima. Kujia kila kushamazi. Kwanzia kwa shamazi. Kuzo kumiruwazi. Kujia kwa mchungaji. Kuzo kumama burangi. Paka kwa kiongozi wa mama burangi. Paka kudayo zisijiburi. Paka kudayo zisuko juu. Paka kwa headquarter. Paka kwa headquarter. Mwana kinyo kena. Mambo yenu hayo. Hakufu. Mwaweze kitu kwa kufu. Wasiwe waibaji. Wasiwe waibaji. Abi. Abi. Abi mbino wa abi. Waibaji. Waibaji. Abi. Isi chori. Chori. Mwenye mundunami mwisho mkono mchambi. Abole. Kusare. Mkoni kukoke. Yes. Bali waonyeshe uaminifu mwema wote. Ili wapambe mafundisho ya mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Wapambe mafundisho. Amikizuga vijana mkapambe sabulai. Ponza karuno bwana, vijana vya mbadiku ugano bwana. Babena mikiza mbalai. Vijana wa siku hizi bwana wako na mafundisho ingine. Uingiraza paka uingira havuene. Wana kufundisha vizuri kabisa. Kwenye wakuga ya kwaduka hamundu fulani. Sisi walikuwa natuambia tu tulikuwa tunafika mahali fulani. Kwenye kuingira kupake voleda. Sisi hatuko tunaenda mpaka huko. Wakuza ahera. Tulikuwa tu hapa katika ukumbi ukuria. Kwenye kizi vijana kuzia miduka. Tufuza vijana kuenda kwa. Kwa watumwa. Tukwe watumwa. Kwa mneno wanako ni musengi. Hata mkoba yekujo wana musimamia. Agandi kana wakola. Hayo ingine wako hata wanatuambia. Sasa buwana. Sasa buwana. Haya. Uende kufanya maangalizi zaidi. Uwe mwalimu wa vijana. Ukuwe mwalimu wa vijana. Kwenye kijana nawe mno. Nataka kijana akiwa mahali hapa. Hii mbuliku mkera wako mbule ina mwenye mapenzi da. Mkera wako ya sikombuleni ya kiajii mapenzi la Asha. Kwa mwono nisi topiki zinyinge sana. Tuko hapa na topiki mingi. Na hivi seguri tajibuka mwene vijana. Na wewe karani mkutano wa vijana. Ubaku viki sana kwa nisi topiki zi ya vijana. Mwapatie tena wa hawa kifunza wa mafundisho. Kwa nisi topiki zi ya mapenzi ya bakiare wa manjina. Kama ni wakaji hawa wa manjina. Kama ni topiki za mapenzi hawa mama hawa juu wa fundishwe. Mbona wano mda teba. Kwa alafu napata mtu anauliza. Bazi ya mwge tanda. Wameenda kwa kitanda. Bili nji question imam. Wamegiweza question imam. Musaku na teba kukwe banga. Musaku na uliza kukwe banga. Mwana zifiwa sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Simba heza majukumu. Mimi na wapatia tu majukumu. Siku hindi. Sitakuwa. Hallelujah mba heza majukumu. Leo ndio na wapea majukumu. Bwana sifiwa sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hivi jana vingi mno kutuza mapenzi kwa Facebook. Vijana wengi wanatoa mapenzi katika Facebook. Eh? Ba download am Facebook. Wana download katika uso wa kitabu. Wengine wana download na kosa. Wengine wanatoa wanapakua katika YouTube. YouTube yes. Sio kosa ndio kwa YouTube. Wengine wanapakua kutoka YouTube. Yeye ndiye mnyabene. Mwenzo vya nguvu yenu. Nyinyi wenyewe mtafute nafasi yenu. Mbona na makuba kile. Mwambiane mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Amen. Vijana ni kuhubiri injili nuko sasa. Vijana ni kuhubiri injili na kwenda. Kuna mambo mengine. Kuna mambo mengine. Kwenye kwa wiki zigazi. Tunataka tuwavalisha kanzu. Tusome vitabu. Nataka tusome tu kitabu moja. Kwa ajili ya mavazi. Kwa ajili ya mavazi. Nakusala wale. Alafu tuombe hawa viongozi. Kuhama badis. Wapatie majukumu. Holy gas. Kwa kuwa gas yao na makorai. Tumewasha wapatia kazi yao ambao watakuwa ndio nafanya. Mkarari mkuzuzu. Katibu mdogo. Nesu inatawe ure ya. Karani kama hayuko. Utekuji kiritu sana. Sijipike kifua na Asha. Kuni nzembe ya usasa. Sasa mimi ndio niko. Ndiyo kusema. Mimi ndio kusema. Hapana. Ushizi nifuga na ure kushiraza kazo. Ndesha tu mkutano takatibu jinzo na yoyelewa. Suwari manya. Banyo na yelewa. No hombe kizavanga. Kibembeleza hawa wajumbe.
Ninasaya kwa hizi. Na Mungu akupe nguvu. Bwana asifiwe sana. Amen. Atasoma. Bas. Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kila kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako. Yes. Nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Yes. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake. Wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Basi nakuduka. Bwana asifiwe sana. Amen. Zimbuzi hizi za kisasa kuna wani? Ah, mavazi yako ya kisasa tutawavalisha. Lakini kwa hizi ngozi hizi za roho zogana. Lakini kuna mavazi mengine ya kiroho ambayo roho ananena na watu. Na makanisa. Na kanisa. Watu wako manyama. Watu wanakuelewa vizuri. Wamanya mimi majiji. Wanajua tabia zako. Roho ziko uongozi. Leo wakati umekuja katika uongozi. Utulize nguvu hii. Toa hiyo nguo. Nguo chafu iliyobezana na hii. Ile nguo ambayo inakuwa chafu utoe. Ya watu wako manyama. Ile ambayo watu wanakujua naye. Akabia karorekelele. Kale kabia utoe. Ibiti ni urekelele. Bitina wachane naye. Urekamana na kuobezana huko. Wachane na hayo mambo na kuanga naye. Wachane na hiyo mdomo yako. Urekubi hivi huko. Wachane na hiyo uizi wako. Urekuhengana. Wacha kukapotea. Urekama dharau gawe. Wacha madharau. Mtusizi nguvu zenu zisio. Toa hiyo nguo zote. Sana. Baba mikizi nguvu zimbi. Tunaombea tunaweka nguo mpya. Singi. Ah, simameni. Mikizi nguvu zimbi. Mwana wanya shai. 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 Kehende mwana mulisobera. Kiswa. Kiswa. Nani wa shetani umundo mugaji mulisobera. Kiswa. Kiswa. Mwana wa shetani waka waronda. Kiswa. Kiswa. Sante Mungu wetu wanapofanya kazi. Yesu mwana wa Mungu uwe pamoja na wao. Katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Maxwell. Ah, Maxwell. Na Dixon. Ah, Dixon. Ni yeye yule. Kuna raha yangu na Mungu. Yesule. Mchoraka yule. Kona hiyo gobe. ID ndio huyo hapa. Nitoke dhambini alisema, yeye aliye mwamini Mwana ana uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini kutumia, yeye aliye mwamini Mwana ana Oh.
Asante Baba katika jina la mwanao Yesu Kristo. Baba ni wewe mwema kila wakati na kila wakati wewe ni mwema. Kwa uwezo wako Baba umetenga hawa wakutumikie. Baba tunakuomba kawapatie nguvu. Baba tunakuomba kawashike mkono. Baba tunakuomba kwa hii safari waende pamoja na nyumba zao mikononi mwako. Utazijenga kwa mwamba usiotingisika. Tunakuomba wacha wakayo kielelezo. Tunashukuru jina lako tukisema wewe ni Ebeneza. Baba fungua njia ya pesa kwa sababu bila pesa kazi yako haiwezi timilika. Fungua mipaka zao, fungua njia zao, fungua hata madirisha. Baba hao ni watenda kazi, wacha ikadirisha ya kwamba hakika wanatenda kazi. Tunashukuru jina lako tukisema wewe ni Ebeneza. Asante kwa kanisa la Kana, asante kufungua milango. Wacha wao watenda kazi, wacha waonekane, wacha wao bendera. Tunashukuru jina lako tukisema hakika wewe ni Ebeneza. Kuna wengine ambao they are still young. Jehova Jira ukawaonekanie. Jehova Jira ukafafanulie. Jehova Jira ukawaonekane. Fungua hata njia zao. Kuna wengine hawana nyumba. Jehova Jira maana kupeana nyumba ni wewe. Wafungulie njia Jehova. Wafungulie njia Jehova. Wafungulie njia Jehova. Miriam walikutumikia kwa sababu ulikuwa nao. Miriam walikutumikia. Miriam walikutumikia. Luka wakumbuka. Hawa ni watenda kazi. Baba uwakumbuke. Baba uwakumbuke. Kilio chao ukutane pamoja nao. Maswali wanayo Baba, majibu unayo. Watendee mema, watendee mema, waonekanie, wafunike na damu ya Calvary. Tutasema wewe ni Ebeneza. Asante mtakatifu. Asante Mungu wetu, heshimiwe jina lako litukuzwe. Baba wetu hawa mitume na uweza tu mikononi mwako. Wanapokufanyia kazi Mungu wetu kawajaze hekima yako. Wajaze na nguvu zao kwa sababu wewe ni Bwana. Nyumba zao, watoto wao wote na wakabidhi mikononi mwako. Hata jamii zao mwana wa Mungu naziweke mikononi mwako. Walinde kila mahali tasemani asante. Wanapokutumikia mwana wa Mungu wacha uwepo wako wafunika kutasemani asante. Sande Mungu wetu mfalme wa ajabu. Uhimilie wewe ni Jehova. Wamekubali kukutumikia, ukawajaze nguvu. Ukawajaze nguvu. Ukawainue. Mfalme wa ajabu tembee nao katika kazi yako Baba. Wewe ukawalinde, ukawaonekanie. Maana wewe ni Jehova. Uoga uondoe. Uoga uondoe. Uoga uondoe. Uoga uondoe. Wape amani wewe ni Jehova. Ndani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bueno, está.